app ya simu ya O Canada inatoa taarifa muhimu na sahihi kuhusu makazi mapya ya wakimbizi. Kama ulichaguliwa katika program ya makazi mapya ya Canada, nyenzo hii ya kujifunzia ni kwa ajili yako. Kwa kutumia app ya O Canada, unaweza kujifunza kuhusu Canada, misaada na huduma zinazopatikana huko na mengine mengi. Je, unajiuliza jinsi ya kutumia app hii? Ni rahisi sana kutumia kwa hatua tatu tu. Moja, fungua app ya kamera au ile ya kufungulia QR code katika simu yako. Kisha fungua QR code au tafuta O Canada katika Google Play Store au App Store, kisha bonyeza kitufe cha kupakulia na ni hivyo tu. 2, tafuta picha ya app ya O Canada katika simu yako na ubonyeze. 3, chagua lugha ambayo ni rahisi zaidi kwako kuitumia. Ingiza jina lako au jina lako fupi. Hakuna haja ya kuingiza taarifa yako yoyote binafsi kama vile barua pepe na nambari ya simu. Utakuwa umemaliza. Taarifa za maisha ya Canada zimepangwa katika makundi mbalimbali. Chagua kundi linalokuvutia wewe. Tazama video na ukamilishe shughuli za mwingiliano zote ili kupima ujuzi wako juu ya maisha ndani ya Canada na ujipatie nishani. Viungo zilizopo ndani ya app zitakupeleka kwenye taarifa za ziada na tovuti zinazoaminika na serikali. Je, unatumia kifaa kimoja na mtu mwingine? Unaweza kuongeza watumiaji zaidi ya mmoja ili kila mtu ajifunze kwa kasi yake mwenyewe. Itakuwaje kama hauna internet? Usijali. Jifunze muda wowote, wakati wowote. Baada ya kuipakua app ya O Canada, inakuwa ikifanya kazi hata katika simu iliyowekwa mfumo wa ndege au kukiwa hakuna internet. Pakua app ya O Canada sasa.